Ladies and gentlemen, come on a feel, come on a feel, unyam, unyam. Kiwanda cha burudani. Pose kama kinyonga mtoto akitembea. Top news. Ya mdau wa Top News ya Win Online TV, ni kukaribishe kwa siku nyingine tena, lakini pia tukiwa katika kipindi cha majonzi kama Tanzania na taifa letu baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tuendelee kupeana pole sisi kama taifa, lakini pia tuendelee kufurahia yale mazuri ambayo yeye ametuachia. Basi nichukue time hii kukukaribisha tuweze kuzifahamu pia zile stories za kiburudani kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Naitwa Clever T, the modern presenter in Win Win Online TV. Usisahau ku like na comment kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Win Win Media underscore Africa. Lakini pia kumbuka tunapatikana kupitia YouTube. Kikubwa ni wewe kusubscribe channel ya kwetu. Miongoni mwa story tulizonazo kwa siku ya leo ni story inayomhusu promoter Sanyo, ambaye pia ni mwanzilishi wa kundi la Tekenya Music lenye makazi yake jijini Mwanza, ambaye yeye anazungumzia miaka mitano ya kundi hilo, ni kitu gani ambacho wao wamejipanga kwa ajili ya kukirudisha kwa jamii na nini ambacho wanakifanya juu ya Tekenya Super Festival mwaka 2020. Pata time ya kumsikiliza. Tekenya Super Festival ni tamasha ambalo limekuja Mwanza. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika sekta nzima ya kiburudani na sekta nzima ya kuandaa event, kwa sababu event zinaandaliwa ni nyingi, lakini ni event ambazo mwisho wa siku zinaishia kwenye kuahirishwa au kufanyika, lakini zisiwe the best kama ambavyo litakiwa kuwa. Yo, lakini pia tumeona matamasha tofauti ndani ya jiji la Mwanza yamekuwa yakitengenezwa ama yamekuwa yakiandaliwa, lakini pia mwisho wa siku kuna kitu ambacho kinaendelea ama halifanyiki tamasha lenyewe. Effects ambazo pia zimekuwa zikitokea kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwagusa mashabiki, lakini pia zimekuwa zikiwagusa wasanii ambao wao ni wahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye matamasha. Kwa sola event kuahirishwa, kwanza ina effect kubwa sana ambayo inatengeneza katika jamii. Effect ya kwanza ni kumtengeneza mhusika, nikizungumzia msanii, asiamini tena event ambazo zinaandaliwa nyumbani. Kwa sababu gani? Ameshazoea kila siku event inapoandaliwa ni event za kuahirishwa. Kwa hivyo hata kesho ikitokea event ya series, hawezi kuchukulia maanani, maana anaamini kila siku event lazima ziahirishwe. Lakini cha pili, inatengeneza kushuka kwa imani ya watu wetu. Nikizungumzia wana Mwanza, wanatoa ile imani ya kutuamini kwamba wana Mwanza tunaweza kufanya kitu. Ndio maana tumeshazoea unaweza kaandaa event ukategemea mategemeo makubwa, ile asiyo kama vile tunategemea, kwa sababu ya zile dhamira ambazo tumeshatengeneza wenyewe tunaandaa event, then event ina fail. Ndio maana wanaamini kwamba event inayokuja kufanikisha event inayotoka nje. Asante kwa kutazama Top News ya Win Online TV kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Clever T, tukutane wakati mwingine. Like, come on a feel, come on a feel, unyam, unyam. Kiwanda cha burudani. Pose kama kinyonga mtoto akitembea. Top News.